Maski na nini? Hapa naona anaambiwa abaiwe maski ya tembo. Tuanze hapa juu, inaweza kuwa si maski bana. Unaweza kuwa kuna kitu imekuotiwa. Usianze juu sana. Tuanze hapo. Sawa, sijui alimwambia nini. Mtoto yupi? Kwani wako na mtoto buda? Rudy. Hapa kuna mambo. Unajua he is the next chatted after Vinnie. After Vinnie amepiniwa. Tafuta kitu sensitive, eh? Lakini sioni, sinaona tu wako casual. Kuna mapicha. Lakini hapana. Hii picha ni yake? Zinafaa zitoke hii side. Hii picha ni yake mrembo? Hii picha ni yake? Ama ni ya mwanaume? Ni mimi. Oh, ni wewe? Kai. Sawa, tuendelee. Ma heartbreak, tunaona. Kwani unamkataa? Heartbreak wapi? Angalia hizi. Angalia kuna matu break. Uyo anakutaka ukimkataa ama nini inaendelea? Mimi hivyo tu. Hivyo vile mnagezi. Kuna mkatanga ni sawa. So hii kuna matu break achana. Sasa tutafute mtu mwingine. Rudi nyuma. Mwingine. Rudi mwingine, tuone mwingine. Aya watu wangu, hapa nimekuja na ile show yangu tena, The Kumbi Comedy. Stay tuned mazi, na waletea vitu moto moto. Hapa leo niko na kapo mazi, nataka kutest nione kama ukweli wanapendana. Nimewapata hapa hivi, nataka to sanitize the couple and see what's happening in the couple, eh. Mazi, camera stay tuned with me, follow me up and see what's gonna happen in the couple mazi. Niko na simu zao hapa. Nataka to sanitize, eh. Paka tujua ukweli wenye unaendelea kwa ground mazi. Aya, let's go on. Sasin. Wa. Mko poa? Tuko poa. Waitwa nani? Naitwa Vini. Vini, nae? Naitwa Gati. Are you dating? Yes. Attest. I love you. I love you too. So, hapa mko shughuli gani juu nimepitia hapa tu nikaona watu wengi wako hapa nikasema nipitie hapa then I gonna get a cup and do something 1 2 3. Mnafanya nini hapa? Leo hapa hivi tukile kitu inaitangwa fun day. Siku ya kujibamba. Siku ya kujinice. Kama uko na mroro wako, mnatulia tu na yeye bila story mimi. So hapa ni makapo wamekuja kujienjoy. Generally, kama uko na couple ni mnaweza jienjoy zaidi ya kwenye kuko. Aha, so ni group gani kwa hapa mrembo? Ni fun day ya group ya choir. Sasa we are members in the choir, so we came here to enjoy ourselves. So mimi naitwa Kumbi, sijui kama mmenisikia mahali, maybe somewhere kwa Kenya umeonisikia mahali. Ni kuona YouTube. Wala, YouTube. join niona YouTube. Wow. Unajua mimi natumianga kadunda. Unatumia kadunda? Sikwangi mtandao sana. Na simu yenyewe pia ni ya nani? Hiyo simu tunakwambia sikwangi mtandao sana. So mimi naitwa Kumbi and I usually do loyalty test na pitia kapo. So that you've told me you are dating, eh? Nataka tuone kama kweli mna date cha ukweli ama ni ile ya kuchochana sasa. So huyo anakaa kukuchocha. Ataka nampenda. Acha tusikie kwanza. So hizi simu hii ilikuwa ya nani? Yangu. Hii ni yako? So nishikilie hii. Na hii ni yake? So mnajua pattern ya each other? Mimi hata sikangi pattern. I'm so honest. Yako ina pattern? Hey, you must be loyal. Mimi niko loyal, siafungue uone. Kuja uone akifungua. Nataka tuanze kusanitize. Uone. Tusanitize simu tuone nini zinaendelea huko ndani sasa. Yes. Tuanze na nani? Tuanze na yake ama yako? Anza yangu. Tuanze na yako. 6829. Aya. 6829, eh? Someone calling. Umepigiwa ni beshte. Ni beshte? Tumuitike tumwambie tuko loyal to test, eh? Mumuitike mwambie niko busy. Hello bro. Ako busy kiasi? Asa. Sa, tuna akimaliza nitampea simu. Okay. 6829. Toa pattern haraka tuone itakuwa. Hii simu yako kwani ulifanyia pattern nini? Haitoki pattern, mimi nataka mkono tu yako. 6829. Hebu mpea weke yeye mwenyewe. Haya. Zima tuasha. Zima, wafanya hivi nini uwasha tena. Na kuanga na shida. Sinaona zingine.
Kwa shida ya simu, namwambia nitamnunulia lakini. Wewe umenunua ama ni inaweza kuwa amenunulia na jamaa mwingine huko nini? Kamera ukaribie kiasi. Imefunguka, imefunguka. Imefunguka? Yes. Sasa una tatu sanitize simu eh? Mhm. Na tatu ingie tuanze na nini? Tuanze na WhatsApp, tuangalie test za WhatsApp eh? Yes. Yeah. So WhatsApp yako inakuanga wapi mami? Ni hadi mimi niko na. Yaani sijui penye WhatsApp iko hii. Tuanze WhatsApp eh? Haya, tuanze na huyo wa kwanza. Vini nani? Vini venye nimekuambia tu naitwa. Ni mimi. Amekupin. Amenipin mazee. Kamera karibia kiasi. Kuna Vini hapo amepiniwa mazee. Sijui kama umeipata. Haya, twende tuone achana vikaa Vini wewe. The latest chats yani zako, si ndio? So tuende kwa nani unaweza kuwa unashuku? Huyu nani? Mwera. Mwana ni mwanaume ama ni demu? Mwanaume. Mwanaume. Acha tuone. Acha tuone nini kiendelea hapo sasa. Tuone nini kiendelea hapo bro. Angalia kitu inaweza kuwa na emoji ya love ama ati emoji. Lakini si emoji na kwa tu kawaida. Hapana. Wala. Nibaye please. Ngoja. Hii ni nini? Umebaye mask. Kwani unanunua mask na uniambi? Hii mask ina nini? Hapa naona anaambiwa abaiwe mask ya 10 bob. Tuanze hapa juu, inaweza kuwa si mask bana. Unaweza kuwa kuna kitu imekuotiwa. Usianze juu sana. Tuanze hapo. Sawa, sije alimwambia nini? Mtoto? Mtoto yupi? Kwani wako na mtoto buda? Rudi. Hapa kuna mambo. Unajua he is the next chatted after Vini. After Vini amepiniwa. Tafuta kitu sensitive. Ni sioni, sinaona tu wako casual. Kuna mapicha. Lakini hapana. Hii picha ni yake? Zinafaa zitoke hii side. Hii picha ni yake mrembo? Hii picha ni yake? Ama ni yangu? Ni mimi. Oh, ni wewe? Kai. Sawa, tuendelee. My heartbreak, tunaona. Kwani unamkataa? Kwani unamkataa? Kuna heartbreak wapi? Angalia hizi. Gai. Kwani unamkataa? Angalia kuna matu break. Huyo anakutaka ukimkataa ama nini inaendelea? Mimi hivyo tu. Hivyo vile mnagezi. Unamkataanga ni sawa. So hii iko na matu break achana. Sasa tutafute mtu mwingine. Rudi nyuma. Mwingine. Rudi mwingine, tuone mwingine. Inaweza kuwa hata mwenye mesi huyo ndudi anaweza kuwa. No bad. Who is no bad? Tuangalie no bad. Kuna kalavu eh? Kuna adi emoji. Kuna love na wangu. Alafu kuna? Kalai. Kalai eh? So tuanze na no bad. Gai? No bad. Nimeanza kuogopa. Eh, ngoja. Tuanze hii test iko na nini? Siju? Kwa kwake, acha niende basi. Unilete basi, yoki koi. Koi ndogo peke. Huyu ni kama ni mtu wa kudance na yuko chacha. Huyu ni mtu wake wa ngoja hii kalavu, kwani hii love imetokea? Ni ile iko kwa emoji. Amesaveiwa na emoji. Eh, mrembo nani yeye amesave na emoji? No but amesaveiwa hapa na emoji, sijui no but ni nani. Wewe nataka tu kamera tu uchezange na kuniangaliza ma emoji tuone za kuaje. Huyu amesave na emoji ni nani? No but. Ni best yangu. Ni best. Eh. Bro unajua huyo no but. Namjua na kwa mabe. Hadi wanakujanga na even no but anajitoa. Unajua tunaelewa. So kushuo kipata na yeye. Haya, tuangalie ukalai. Kalai mazee amesave hapa. Oh, ni dem. Oh, so kalai ni dem. Eh. Sawa. Baba. Barbar. Babra. Oh, ni Babra. Babra. Huyu ni dem? Yeah. Mose WhatsApp. Mimi naona drop kunaona. Ama kuna vitu amechini. Hakuna vitu mbaya. Nikeni kama mnataka kufika kwa chini. Twende kwa na huyu ano bro. Ano. Ah tu anitama bro. Sio bro ano baya mazee tuangalie. Tuone. Zai okay. All right by hiyo day nilikwambia wewe kwa bag yangu uliona. Hello. Niokolee tu so goja. Bro. Huyo ni bro. Oh, ni bro. We, sahi ni kubad, but nikeza pata nifo. Jine ingine. Kesho nitakutumia hata, by the way, birthday yangu iko 2 weeks time. Oh, ni bro. So, bro, uko sana ye. Mi metosheka tu ya nasikia tu vizuri. Sasa bro tu wane nakuwa aje. Haya, we uko shu koloe, sindo? Mi ni koloe, lakini I'm so empathetic. Haya, simu yake alisema ina pattern.
first na... sign of loyalty. Aha, yeah, hiyo ni sign ya loyalty kwanza. Imeenda hadi WhatsApp direct. Ishaingia WhatsApp. Bila tuoni. Tafuta mtu akona ka emoji kwanza. Anything like emoji. Gati. Inaonekana. Gati ni wewe. Eh. Hakuna ingine, hakuna mwingine akona love. Lona. Lona, mfinye basi tuone itakuwaje. Hakuna love emoji hapa. Eh? Hakuna love emoji? Ni tu emoji tu matunda. Aya, tafuta mwenye amechatua latest. An. An, sawa. Mm. Tende. Eh, sinizi mabitu hapa bwana. Bro. Eh, tende, nisomeza machate. Hadi day ya Rambe on November. Oh, beta. Nice. Ni nakutegemea. I'll send, but si sahi. Mekua aji, lakini love. Nimekumiss mbaya. Bro, huyu nani bro umemiss mbaya? Huyo sasa ni Kuzo wa home. Kuzo? Unamiss na unamwekea emoji. Mini vibaya? Wajua mimi, namuambianga, sinakuambianga. Nakuwa casual na makuzo mimi. Aya, tulikuwa tumeachia nimemiss mbaya. Ikuwa hatu nimemiss ndo yo. Then, I miss, Miss you more. Iyo, if on size yake ni ndogo. Naeza? Naeza kuona? So cute, latest pic. Hey. Sina latest siku, lakini... Nikuzo. Nikusumbua, najua hako. Hata ukimpigia napenda kumsumbua. Nikuzo hako? Na kuna anything... Hey, ndio. Kamera karibia. Kuna vitu mzuri mzuri hapa zinaonyesha sijui. Sasa bro, huyu ni kuzo, uko show ni kuzo wako? Yeah. Aya, now what you do, eh? Nataka tujue kama ukweli ni kuzo wake sasa. Tujue ukweli sasa. Yes. So bro, we are going to call this lady. Tumcall tusikie kama ukweli ni kuzo wako ama unatudanganya sasa. Watu wangu tulieni tujue ukweli uko wapi hapa mazeni kubaya. Mimi kama mimi kani mimi mwenyewe ningeshuku 07 1 0 10 6 6 2. Msichukue hiyo namba watu wangu. Tuko busy kiasi. Tundi nyuma kabisa. Record sound. Record sound karakisha. Oh, nimpigie. Record nipeleke kwa record sound. Ah, nakuja kuharibu aje na wakati. John mekuna kulanga. Haya. We are about to reach there. Kwani unafanya kazi bwana ama rada? Hapa tunani mtu unaitisha pesa za harambee wadhani mchezo. Amekata. Hajakata. Hajakata, yuko karibu na simu. Ama chukwangi simu mpya. Hebu mpigie tena. Let's try it and see. Ki ring for more than 45 seconds iwe inakatika. Hello. Yes. Sasa mrembo. Hello. Sasa Ann. Poa. Uko poa? Ah. Mimi naitwa Brayo. Aha. Niko Egerton. Pardon? Niko Egerton. Aha. Uko wapi? Uko Ruiru. Ruiru? Ah. Oh, unajua huyu jamaa anaitwa Vini? Ah. Guy, ndiye alinipea namba yako akiniona mnachati fiti. Nikuzo wangu. Oh, nikuzo wako. Bingo. Oh, sasa mrembo. Aha. Mimi naitwa Kumbi. Aha. Na kuanga YouTube unafanya loyalty test, Aha. Sasa tulikuwa tunapitia simu yake, sasa akasema wewe ni kuzo wake, tulikuwa tunashuku naweza kuwa wewe DM yake. Mimi ni kuzo wake. Ah, kuzo wako anakaa loyo basi.
Hiyo ni poa. Sawa, uko Ruiro wapi? Ha? Uko Ruiro gani? Niko Membli. Ha? Membli. Membli. Ah. Ako Membli. Ukiniona baadaye nitakuongea okay. Kwa zaidi. Sawa sawa sawa. Asante an. Sawa, unazingia pale YouTube angalia Kumbi Comedy, watch my channel na utapata hii clip ikiwa huko eh. Sawa. Sawa, thanks. Ujamaa basi ya koloe mazi. Sawa sawa. Tuko na confirm an. So angalia kama kuna mtu mwingine tunaweza shuku maybe. Ni nini ma'am? Simu ni yako. Hakuna mwingine unaona mahali? Ndio, tapo kuna Arsenal hapo. Oh yeah, angalia tu, angalia yes. Tu. Mtu anaweza kuwa na tu emoji, unajua love siku hizi unaku. Magi. Magi. Angalia Magi tuone. Magi nani bro? Magi. Eh. Magi huyo ni cosmate. Cosmate. Mm. Haya. So tuangalie Magi kiasi. Mm. Eh, da hizi ni vidole tu hakuna Kuna ya meget paid lately. Bana mazei ni kule si kulekea sibi akwezi kwa hivi sibi Adi azieleweki sibi Happy New Year. Yeah, Happy New Year ni ya January. Ya January. Imagine. January 2021. Mpaka uko na chance zake za January bana. Mpaka inabidi sasa ikuwe na ya last year juu. Sasa ya first iko hapa. Hakuna anything casual. Hizi ni vidole tu, vidole tu. Huyu hapana. Uzuri na mwambianga. So, mimi maze naona hii kapo iko loyo. What you do, continue loving each other. Mm, mimi naweza ambia mazi kupata mrembo, kupata jamaa koloe hivi. Ni vigumu sana. Sasa. So what you do, you keep the man, eh? Okay. So na wewe brathi. Unajua sisi bana ni wale watu kurukaruka sasa. Mimi sirukangi mimi. Mimi hata kuzoa mekuconfirmia by the way. So hii kapo naona iko perfect mazi. We are continuing sanitizing the streets. Let me move along, nitafute maybe kama naweza pata kapo ingine yenye nacheza cheza. But for you are good, eh? Sasa, thank you for your time. And ukienda pale YouTube, ambia watu wakue loyal, sasa. Sawa. Niwata kuwa loyal, tuta sanitize mpaka to the last minute, sasa. Hapo kwa comment section, eh? Yeah, yeah. Hapa. So, thank you.